tunaangalia madhara ya kukosa imani. Madhara ya kukosa imani. Kuna madhara gani ukiwa ni mtu ambaye huna imani? Naendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya masomo haya, kwa sababu si kwamba yanawafundisha ninyi, lakini pia yananifundisha mimi pia. Haleluya. Haleluya. Kila sehemu katika kambi ninaendelea kupata kitu kipya kutoka mezani mwa Bwana. Madhara ya kukosa imani. Madhara ya kukosa oxygen ni nini? Naongea na watu na binadamu. Madhara ya kukosa oxygen ni nini? Ni kifo. Kila kiumbe kinaweza kupokea oxygen kwa mazingira yake. Kwa mfano, sisi tunatumia oxygen ili tuweze kuishi. Mimea pia nayo inatumia oxygen katika mazingira tofauti. Na maanisha kuna masaa ni oxygen, lakini kuna masaa si oxygen. Samaki wanatumia oxygen kwa mazingira ya kwao ya baharini. Sasa unaweza ukasema kwamba oxygen ni muhimu kwetu viumbe, lakini huwezi kupokea oksijeni sawa na samaki anavyopokea. Samaki anapata oksijeni akiwa kwenye maji, na mimi naipata nikiwa nje ya maji. Wote wawili ni viumbe hai, tunategemea oksijeni, lakini mazingira ya upatikanaji wa oksijeni ni mazingira tofauti. Kama umenielewa, nipungie mkono. Kwa sikiliza vizuri hapa. Ninaweza nikaishi ndani ya maji mimi binadamu, lakini endapo nitakuwa na vitu vifuatavyo. Namba moja, nisikae kwa muda mrefu kwenye maji. Nitoke ili nivute hewa nje, nirudi kwenye maji tena, itakuwa sahihi. Niko sawa au nimekosea? Namba mbili, endapo nitakuwa na tenki la oxygen ambalo naingia nalo kwenye maji, na hili wanalitumia watu ambao tunawaita divers au wazamiaji. Hawa wakiingia na tenki la oxygen anaweza kukaa muda mrefu kwenye maji. Lakini kama hana tank, akikaa muda mrefu kwenye maji anakufa. Na samaki naye nikimtoa nje ya maji nikamleta kwenye nchi kavu anakufa. Kwa nini? Mazingira niliyomleta sio ya kwake. Sikiliza hapa. Tuliumbwa na Mungu sisi tukiwa viumbe wa kiroho. Ili tuweze kuishi lazima tuvute pumzi, inaitwa imani. Tukikosa hiyo pumzi tunakufa. Mwanadamu alipoumbwa kwa mara ya kwanza aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Anatarajiwa aishi kwa imani. Bila imani anakufa. Nataka nidadavue tena hii. Tunaposema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, mara nyingi tunakimbilia umbo la nje. Nikupe taarifa. Popote ukimwona Mungu ameongea kama vile ana miguu na mikono. Ametumia lugha ya kibinadamu kutuelewesha, lakini hayuko hivyo. Katika lugha ya kifalsafa na kitheolojia, kuna lugha wanaita anthropomorphic language. Ni lugha ambapo Mungu anajifanya mtu ili amueleweshe mtu. Kwa hiyo anaanza kutumia lugha ya kwetu tumuelewe. Ndio unamsikia anasema miguu yangu, unasikia anasema pindo la vazi lake, kana kwamba anavaa nguo. Lakini Mungu hana picha ambayo anaweza kutufanya tumuelewe. Na ni ngumu kwa akili ya kawaida kumuelewa Mungu. Kwa nini? Wewe hapo ulipo unaweza ukaelewesha sisimizi ikuelewe kwamba we ni baba mwenye mke na watoto wanne. Sisimizi yaelewe. Inawezekana? Kwa mpaka uwe sisimizi ndipo unaweza kutumia lugha ya sisimizi.
Sasa sisi tumeumbwaje? Kwenye kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu, nina sura ambayo nimeeleza Mungu ni nani na sisi ni nani. Hapa ndipo watu wengi wanashindwa kuelewa, wanadhani Mungu anapua na mdomo kama sisi. Kama Mungu anapua kama ya kwangu, swali ni hili: inafanya kazi gani kwa Mungu? Maana hii pua nimepewa ili nipumue nisife, na Mungu hapatwi na mauti. Pua ya nini? Kama umenielewa nipungie mkono. Mdomo nimepewa ili nitumie kwa ajili ya chakula. Kama Mungu ana mdomo, ale nini? Kwa kuna lugha zimetumika, unaweza ukahitimisha ukasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo Mungu anafanana na mimi. Hapana. Sasa unisikilize vizuri. Biblia inasema Mungu ni roho. Haijasema Mungu ni mwili. Mungu ni roho. Na hao wanaomuabudu imewapasa kumuabudu katika roho na kweli. Mungu habudiwi katika mwili. Japo naweza kutumia mwili wangu kuja kwenye ibada, lakini Mungu anaabudiwa katika roho. Ndio maana hata kama upige magoti ya mwilini, kama hujapiga magoti ya rohoni, haina faida. Mungu ni roho. Kwa hiyo mimi unavyoniona hivi, na wewe hapo nisikilize, wewe ni roho iliyovalishwa mwili. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa. Hapa tunapokuja hapa, kuna katika madhehebu ya Kikristo, tuko madhehebu mengi, na kila dhehebu lina imani zake za msingi. Sasa imani ya msingi ya kwetu inasema hivi: mtu anapokufa hajui neno lolote. Kwa tulihofia kukazia sehemu ya roho ya mtu, kwa sababu tunaogopa kwamba tukiikazia tutaungana na wengine wanaoamini ya kwamba mtu anaendelea kuishi mahala fulani. Sasa nawaambia, hofu ya fundisho potofu isiwe ni gharama ya kupoteza ukweli. Sijui kama inaingia akilini hapa. Unaogopa fundisho potofu la mwingine kiasi kwamba unaingia gharama ya kupoteza ukweli. Ukweli uko hivi: mimi ni zaidi ya hewa. Bado. Mimi ni zaidi ya pumzi. Mimi ni zaidi ya... mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu ni roho. Mungu alijitoa fotokopi yake, ndipo akanitengeneza mimi. Haleluya. Ni kumu kuimeza, lakini utanielewa kesho. Na tufanye mtu kwa na kwa sura. Kama unaniambia kwamba mimi ni pumzi tu ile, basi mnyama ana hadhi sawa na mimi, kwa sababu na yeye alitokana na pumzi ya Mungu. Sisi ni zaidi ya wanyama. Ndio maana mwanadamu alipoasi, Mungu alikuja kukomboa sura yake, picha yake. Na picha ya Mungu sio mwili huu. Picha ya Mungu ni roho yangu. Biblia iko wazi, anasema roho wa Mungu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Shetani anachokitafuta kwako wewe sio mwili wako, anahitaji roho yako, maana hiyo ndio sura halisi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Na mimi nikuulize, wazee wa kanisa mlioko hapa, wa injilisti mlioko hapa, mashemasi mlioko hapa, mnaoongoza mazishi mtu akifa, kuna maneno mnayatamka, lakini huenda mmeyatamka kama liturugia, kama litaji, kama utaratibu wa ibada, bila kuyatafakari. Mtu anapokufa, tumeshika kitabu chetu, tunakita mwongozo wa kanisa. Si ndio hivyo? Yuko pale tunazika, alafu tunasoma kile kitabu. Kinasema, kwa kuwa imempendeza Mungu ili ndugu yetu mpendwa alale, nasi tunaweka mwili wake udongoni. Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Sikiliza hii sentensi: nasi twauweka mwili wake udongoni. Katika lugha, iwe ni Kiswahili au ni Kiingereza, kuna alama tunaziweka tunapotaja majina ya mtu, ambayo tunaziita apostrophe. Zinamaanisha umiliki. Kwa mfano, ukiandika jina langu David, ukaliacha kama lilivyo, ni jina. Lakini ukaweka apostrophe kama kakoma pale juu, ukaweka na
inaonyesha umiliki. Apostrophe na S, David's, ina maana iki kitu ni cha David. Kwa hiyo ukisema mwili wake, ina maana kuna huyo na kuna mwili wake. Inaingia. Wakati tunasubiri mtu amekufa, maiti iko mochwari, tunasubiria pale nyumbani, tunasema mwili wa marehemu haujafika. Huyo marehemu ni nani? Unaanza kunipata kidogo sasa, eh? Sikia, kama utakuja kwenye kambi upate kitu ambacho ulikuwa unakijua, huna haja ya kuhudhuria kambi. Kwa hiyo natamani utoke hapa ukiwa umemuelewa Mungu katika sura tofauti. Haleluya. Kama mimi ni hiki kichwa changu, mimi ndio hiki, mbona mnasema kichwa cha mbaga? Mbona nikishika bega, bega la mbaga? Nikishika kifua, kifua cha mbaga? Kama kweli moyo ndio mimi, nikishika moyo, moyo wa mbaga. Nikishika tumbo, tumbo la mbaga. Mbaga ni nani? Kwa lugha rahisi, ndio maana upigi hatua ya kiroho, kwa sababu hata we mwenyewe hujijui we ni nani. Kwa sababu hujijui ni nani, hujaelewa. Sikia ni kwambie, ndio sababu kile kitabu kina chapter moja inayohusu ndoto. Mungu anapohitaji kukufikishia ujumbe, anaongea na wewe kupitia roho yako. Na kuna masaa anaongea kupitia roho yako. Ana njia ya njozi, ana njia ya ndoto, ana njia ya sauti ya ndani. Zote hizi hazitumii mwili, zinatumia roho. Biblia inasema, mwanadamu wa jinsi ya mwili hawezi kuyapokea mambo ya roho, maana hayaelewi. Enendeni kwa roho, nanyi hamtatimiza tamaa za mwili. Kumbe kuna roho, alafu kuna mwili. Mimi original sio mwili. Mimi original ni roho. Mwili ni jumba nililovalishwa ili niweze kuishi hapa. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia hivi, tusipotoshe ukweli kwa gharama ya kuhofia mafundisho potofu juu ya hali ya wafu. Tukubaliane kabisa, mtu anapokufa hajui lolote. Tuiache kama ilivyo. Lakini tusiache kuongea ukweli ya kwamba mimi ni zaidi ya mwili. Asa, kama ni hivyo inakuwaje? Wana wa giza wamelijua hili kuliko wana wa nuru. Ndio maana Yesu anadiriki kuwasifia. Nimemtazama Yesu, ni sehemu hii peke yake amesifia wana wa giza. Anataja, anasema wana wa giza wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Unasema unamaanisha nini mchungaji? Hutanielewa mpaka ukutane na mtu ambaye anakusimulia. Anakuambia hivi, usiku najikuta nimeenda sehemu nyingine na nikiamka nimechoka. Watu wakiulizwa alienda wapi, anasema alikuwa amelala hapa. Kilichoondoka sio mwili, ila kulikuwa kuna safari ya roho. Mshike mkono jirani yako, mwambie uko tayari kuyameza haya. Ulimwengu wa roho ni halisi. Sio nadharia, ni halisi kabisa. Ni real. Ulimwengu wa mwili ni halisi. Wakati mwingine, Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Huwezi kumiliki kitu mwilini kama hujakimiliki rohoni. Huwezi kumiliki ajira kabla hujaimiliki rohoni kwanza. Huwezi kumiliki mume au mke mwilini kabla hujamiliki rohoni kwanza. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Ukijua kwamba we ni roho, ndipo utajua ule nini ili uendelee kuwa na nguvu kiroho. Unaweza kuwa na nguvu za kimwili ukakosa nguvu za kiroho, maana hujajua chakula sahihi. Sikia, ili uendelee kuishi uwe na nguvu za kiroho, lazima utembee katika imani. Ili uendelee kutikisa wanaokushambulia rohoni, lazima uwe na imani kuwazidi wao.
Nikupe mafungu machache kidogo. Mzee wangu, naomba unisomee kwenye kitabu cha Habakuki 2:4. Mafungu mengine nitakuwa nakutajia unayaandika, alafu mimi nakusomea kwa haraka ili tuokoe muda. Habakuki 2:4. Habakuki 2:4. Hebu sikia ili fungu, twende nalo hatua kwa hatua bila kwenda haraka sana. Twende tulidadavue hatua kwa hatua ili fungu tu ambalo wewe umelisoma siku zote, lakini leo litazame katika sura nyingine. Ndio. Tazama. Roho yake hujivuna. Roho yake hujivuna. Stop. Mwili wake unajivuna. Mimi natamani niongee na watu ambao tunaongea. Mwili wake unajivuna? Hapana. Ila nini? Roho yake. Endelea. Haina unyofu ndani yake. Ndani ya moyo hapajanyooka. Hakuna unyofu ndani yake. Roho yake imepinda. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa oksijeni. Haleluya. Hapo naongelea makundi mawili ya watu. Mungu anasema kuna watu wengine nimewaona mioyo yao imepinda, haiko vizuri, lakini watoto wangu wenye haki hao wataishi kwa imani. Haleluya. Ina maana kwamba watoto wa giza wakijaribu kuwashambulia wanangu, wanangu hawafi, wana oksijeni ya kutosha, maana wana imani. Kwa nini utishiwe na bosi ambaye ana mpango wa kuita kikao cha kufukuza kazi kana kwamba uhai wako unategemea ajira? Umekuwa mwoga kwa sababu umeambiwa umepimwa una kansa. Mungu anakuambia kansa inakutishia, umeanza kuogopa, unafikiri utakufa. Nani alikuambia wanangu wanaishi kwa kukosa kansa? Hujanielewa vizuri. Hawafi kwa sababu wana kansa. Watakufa mimi nikiamua wapumzike. Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Anasema nataka msiishi kwa mwili, nataka mje mtembee katika barabara ya roho, ili muanze kuona mambo katika macho ya imani, na mkiona katika macho ya imani hakuna kitakachowatishia hata kidogo. Haleluya. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kutafakari hili. Haki ipi inayoongelewa? Haki ipi inayoongelewa? Sio haki kwa matendo, ni haki kwa imani. Haleluya. Shetani akamwona Yesu siku 40 hajala chakula, amechoka. Na baada ya siku 40 yuko hoi kabisa. Baada ya siku 40 hata wewe kama ulikuwa unakunywa maji vizuri kila siku bila kula chakula, zikipita siku 40 mwili wako unaanza kujitafuna wenyewe, kwa hiyo utakufa tu. Kwa hiyo akamtazama Yesu baada ya siku 40, akamwangalia Yesu ametulia namna hii, ameegemea mahali, yuko hoi, amechoka, nywele ziko shagalabaga, alau amekaukiwa kabisa, nguvu zimemwishia. Akimwona hata anavyotembea, anatembea anachechemea, anamwona Yesu kuna mahali akakaa, akaanza kuliangalia jiwe namna hii. Shetani akaanza kusema nahisi anatamani hilo jiwe alibadilishe liwe mkate yale, ndume hii imechoka. Sasa ili niweze kumtawala lazima anitii mimi. Kwa hiyo akapiga hatua mpaka pale, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu badilisha jiwe liwe mkate ule. Yesu akamjibu, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Haleluya. Mtu hataishi kwa mkate. Yaani kwa lugha nyingine, maisha yako hayapimwi na kiwango cha chakula ulicho nacho store. Mungu atusaidie tuelewe hili. Kwa lugha rahisi, maisha yako hayapimwi na kiwango cha fedha iliyoko benki. Kwa nini wanangu wameanza kutawaliwa na mali, wanaona mali ndio maisha? Kuna mtu ana bilioni 5 kwenye account lakini ni maskini wa amani. Kuna mtu ana shilingi 1,020 kwenye M-Pesa, akaunti yake benki inasoma 0 lakini ni tajiri wa furaha. Haleluya. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa
imani. Imani maana yake ni nini? Ni kuona vitu visivyoonekana katika macho ya mwili, ila katika macho ya imani vinaonekana. Account ina zero physically, lakini account ina billion kwa imani. Mungu atusaidie sana. Angalia hili fungu. Haya mafungu mengine nakwenda kuyataja, naomba uyaandike tu kwa haraka haraka ili tuokoe muda. Nataka ni hit point fulani kwa haraka haraka. Utasoma Marko 16 fungu la 14 kwa muda wako. Anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao. Katika vitu vinavyomkera Yesu ni kutokuamini. Sikia, andika hili tena. Warumi 3:3. Andika tu, mimi nakusomea. Warumi 3:3. Anasema, ni nini basi? Ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutabatili uaminifu wa Mungu? Kwa lugha nyingine, ukikosa imani wewe, haina maana Mungu hata watendea wenye imani. Wewe utabaki hapo hapo, wenzako wanaendelea kupokea. Hata hapa kwenye mkutano tulivu hapa, kuna watu hapa wanakuja hapa wanapona, wanaondoka. Kuna wengine wanaondoka na magonjwa yao. Kuna watu wanakuja wakiwa na msongo, msongo unaisha. Kuna wengine wanaondoka na msongo umeongezeka. Mkutano mmoja huo. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtu mmoja kwenye YouTube hapa jana, ambaye anatufuatilia. Kama unaona ufuatilia kwenye YouTube, utaona pale kwenye YouTube ameandika ushuhuda wake. Anasema wakati unaita watu hapo majengo, ukiwaambia wasimame tuombe, anasema na mimi nasimama huku kwenye simu yangu. Anasema nikasimama kwa imani, nimeshangaa nimepokea uponyaji wa maumivu ya mgongo ambao nimesumbuka kwa miaka mingi. Wengine wanapokea, wengine wanatoa macho. Katika eneo hilo hilo, mazingira hayo hayo, Paulo anasema kutokuamini kwako hakuwezi kumzuia Mungu asiwatendee wengine. Haiwezekani kabisa. Sikia hii, sikia Waebrania 3:19. Hii ndio nitamalizia. Waebrania 3:19. Nitasoma katika Kiswahili, Viswahili viwili, cha zamani na kisasa. Anasema basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Naomba ufungue macho yako ya kiroho na masikio, uanze kunisikiliza vizuri. Ninakuuliza swali. Walikosa kuingia kwa sababu ya dhambi zao. Walikosa kuingia kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Wapi walikosa kuingia? Ukiangalia hiyo sura, anaongelea walikosa kuingia kwenye pumziko. Walikosa kupumzika kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wewe unanitazama, unakosa usingizi, unakuwa na msongo na maisha, unawaza watoto wako wataendaje shule, unawaza itakuwaje mpaka ulale. Umeshindwa kupumzika kwa sababu ilitakiwa hayo matatizo yako yote umpatie Yesu ayashughulikie. Haleluya. Ukimwambia Yesu, chukua. Yesu anakuambia, mimi niko tayari, ukinikabidhi nitashughulika. Lakini kwa kuwa umeamua kuyabeba, na mimi nakuacha, pambana. Endelea kushughulika, nikuone kama utabadilisha. Si wanao hawana ada? Ndio. Benki una mkopo? Sina. Wewe unaweza hata kupata milioni mbili? Siwezi. Wanadaiwa shilingi ngapi? 700,000. Unazo? Hapana. Watu umewaomba wamekataa kupatia? Ndio. Unachowaza ni nini? Nitazitoa wapi? Ukiwaza utaleta hela? Siwezi. Ukinielewa, lala usingizi ni kutafutie hela. Haleluya. Lakini kama utaki kunielewa, endelea kuwaza. Endelea kuwaza. Kwa nini ulale usingizi? Mme wangu amechukuliwa. Amechukuliwa na nani? Na mwanamke fulani. Una ushahidi? Ndio. Kwa nini ulali? Na pressure. Kwa nini mme wangu amenisaliti? Okay. Ukiwaza utamrudisha? Hapana. Unaumia nini? Nataka arudi. Arudije? Nataka tu arudi. Kwa ukiwaza mpaka kesho atarudi? Hapana. Ukinielewa,
lala usingizi, acha kuwaza, nitamuamuru mume wako arudi. Lakini ukihitaji upambane wewe mwenyewe, akija unampigia kelele, unamfokea, unamtukana, unamwambia pumbavu wewe umeacha watoto wako, na kuacha tumia staili zako zote, ukifeli rudi kwangu, relax nikusaidie. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema wanangu wamekosa kupumzika na kuna madhara wanapata, lakini wakijua kupumzika, wakielewa kwamba inatakiwa nitegemee mimi, nitafanya kila kitu chao. Nakwambia hili, asubuhi kabla sijaja nilimpigia dada mmoja Dar es Salaam ambaye nimekuwa nikimfundisha haya mambo mara kadhaa siku alipokuwa na stress. Nikamwambia nahitaji kutoa ushuhuda wako leo. Na mimi sitoi ushuhuda wa mtu bila kumuomba ruhusa. Ndio sheria yangu hiyo. Akaniambia nimekuruhusu mchungaji, nenda katoe, lakini kuna sehemu ya ushuhuda huu sitaki uiseme. Sema ABCD. Nikamwambia nimekubali, nitazingatia. Kwa hiyo nitasema kwa masharti niliyopewa na mteja wangu. Haleluya. Mimi ni mchungaji lakini pia ni counselor. Kwenye counseling tuna ethics. Ethics inasema usiseme chochote kama mteja hajakuruhusu. Kwa hiyo nikimkanseli mtoto wako, usije ukataraji kuniuliza, mchungaji mliongea nini? Ethics inaniambia nisiseme. Na nitakwambia kile ambacho mtoto wako ameniambia. Mwambie mama ABCD, hapa usiseme. Ilikuwa ni hivi. Mume wake amekimbia. Amekimbia, yuko huko katika dunia. Akakamatwa na lishangingi fulani hivi. Na mashangingi yanajua ukamata vizuri, kwa sababu mara nyingi yanahitaji ajue udhaifu wa mama halali ili wazibe hilo pengo. Na mwanamume akajikuta anaanza kuongea udhaifu wa mke wake, akasimulia, lile likajua. Kwa lilivyojua likawa linaziba hayo mapengo, linaziba. Jamaa akaona kama vile ndio kwenyewe kule, akahamia upande ule. Asa dada akaja kushtuka baadaye kabisa ya kwamba hata na mtoto ameshazaliwa na miezi mitatu. Kwa hiyo akaanza ile mikiki. Kwa kaida wanawake, Mungu alivyowaumba ni emotional, wanaongea kwa hisia. Kwa hiyo wanaume wote, ukiona mkeo anakufokea, sio kwamba anakuchukia, ni kwa sababu anaongea kwa hisia. Wao kila kitu kimeunganishwa kwa hisia. Lakini uzuri wa wanawake ni huu. Akiwa na hasira sana, atakupiga kwa mto, sio mawe. Kwa ataokota mto, pum. Ndio uzuri wao tu hiyo. Asa huyu akawa na maneno, akawa naongea na yeye, anamwambia nimegundua hili, kila kija ndio maneno, kila kija ni maneno. Jamaa likakasirika, likienda kule kwingine linapumzishwa mawazo, likija huku ni stress, ni pressure. Mwisho akanambia mchungaji, nimepambana kurudisha mwanaume, ameshindikana. Akamwambia sikiliza, kwa mujibu wa Biblia, ukiwa na shida yoyote mtwishe Yesu. Yesu ndiye konkodi wa kubeba. Yani ameibeba mpaka shetani ameomba po. Mpe. Siku ya kwanza akajaribu. Siku ambayo nizoezi rahisi, nisikilize. Akajaribu siku ya kwanza, bado nasikia ile mawazo yanakuja, nimeshindwa kulala. Nikamwambia haitokei usiku mmoja kuyashinda. Ni hatua kwa hatua. Kambia yakikuzidi sana, amka usiku. Piga magoti. Pale kwenye kiti chako ambacho piga magoti pale. Usione kiti. Muone Yesu akiwa amekaa. Mpe mizigo yote. Ukimpa ukimaliza, nenda kalale, mwambie Yesu shughulika unavyotaka, sikuingili. Anasema kadri nilivyokuwa nafuata taratibu wako, nikajikuta mume akija hasira zimepungua, simtukani tena. Siku zikaenda. Anasema ikafikia kiwango ninalala usingizi, anakuja saa 7 usiku, simuulizi tena ulitoka wapi, maana yako kakesi nimemwachia Yesu. Siku zikaenda, nikamwambia wala usiwe na subiri, Yesu ndiye ashulikie mumeo wewe. Kufika mwezi wa 9, mwezi wa ngapi, wa 9, ananipigia simu, wakati huo niko Dodoma. Sasa anacheka, naambia bwana leo unapiga simu huna stress, anasema kilichotokea nimemuelewa Yesu, anajua kushughulikia hizi kesi. Nikamwambia ameshughulikiaje? Anasema mume wangu amekuja amebeba godoro.
amebebaje? Anasema yule dada amemfukuza, akamwambia na godoro lake. Asema sasa amenipigia magoti, ameomba msamaha. Nikamwambia sikiliza, msamehe, mlee watoto, songeni mbele, acha yaliyopita, achana naye. Unakosa amani kwa sababu huna imani. Ndio mgogoro wako hapo. Naongea na mzazi ambaye umejaribu kumsaidia mtoto wako abadilike tabia. Umeongea naye vikao na vikao, imeshindikana. Nisikilize we mzazi, jitihada zako zimegonga mwamba. Relax, achana na hiyo kesi, mpe Yesu. Unaambia mchungaji, hivi akija mwanangu amelewa ananuka pombe nifanyeje? Mpokee, na kama ametapika msafishe, mfulie nguo kama kavulana, acha kelele. Kila ukimwona amekuja na pombe zake, mwambie Yesu, mzigo wako huo shughulika nao, mimi nimeacha. Fanya kazi yako. Haleluya. Kilichomuudhi Mungu, mpaka Waebrania wanakuja kunukuu kwamba Mungu alikasirishwa na kuto kuamini kwao, ni lile tukio la wapelelezi walioenda kupeleleza, wakarudi na matunda mazuri, wakaja na mizabibu ambayo kichale kimoja cha zabibu ambacho leo zabibu ya kwetu na kishika mkononi tu na kula, cha wakati ule kilikuwa kizito kiasi kwamba ilibidi kibebwe na wanaume wawili. Ujanielewa? Zabibu kichale kimoja, si tunakula tu mkononi. Cha Kanaani kilikuwa kinabebwa na wanaume wangapi? Yaani inabidi muwe na fimbo katikati, mkiweke hapo, mkifunge vizuri, ndipo mbebe. Una nini hiyo zabibu? Vichale vingapi? Sema kimoja. Kweli hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Wakasema ona ilivyo nzuri. Wakati wanasimulia, ndipo wanaibuka watu wanasema, lakini katika safari yetu tuliwaona Wanefili wana wa Anaki. Naomba unitazame vizuri. Nikifika hapa naweka pozi kwa sababu sitaki nikuelezee kwa kina Wanefili ni nani, wana wa Anaki ni nani. Nitakwambia juu juu kwa sababu wana exist mpaka sasa hivi. Na ufahamu huu umepigwa vita, unafichwa watu wasijue. Maana michezo yote mnayoiona inaendelea duniani sasa hivi ni siri ya hili kundi, Manefili, wana wa Anaki, majitu. Ndio wana sura tofauti katika ulimwengu wa leo, na bado wanafanya michezo yao. Na Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, itakuwa na wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Walioleteleza uangamivu wa wakati wa Nuhu ilikuwa ni kundi la majitu, giants, Wanefili, wana wa Anaki. Biblia inasema hawakuishia pale, walikuja kujitokeza tena. Ndio unakuta wakati wa Joshua wanaonekana, wakati wa Daudi wanaonekana, na wakati wetu pia wanaonekana katika sura tofauti. Nisikilize kidogo. Wanajeshi wa Marekani wakati wanavamia kule Afghanistan, kuna eneo moja walivamia, wanajeshi wakawa wanauawa sana. Wakashangaa ni kitu gani? Ikabidi kiongozi atengeneze kikosi maalum cha kwenda kuvamia katika pango hili. Wakati wamefika pale, wakakuta nje kuna combat, kuna redio za kijeshi na mabuti. Wakasema hapa ndipo vikosi vinapotelea. Ndipo wakasema tupeleke ambush ili tujue kuna kitu gani ndani. Wakatuma kikosi cha ambush, wakaona giant, jitu limetoka, likakamata askari, likamnyofoa kichwa mbele yao na likala nyama ya askari mbele ya macho yao. Ndipo wakaagiza kikosi kingine kikasaidia kushambulia jitu. Walilipiga, wakalimaliza, wakachukua picha zao. Waliporudisha ripoti, waliambiwa ni marufuku kutoa story hii na picha zake kwenye media. Swali, nani anaye control siri ya giants leo isitolewe? Kuna system usioijua. Sijui kama naongea na watu au na binadamu. System usioijua.
hawa katika maumbo yao mbalimbali ndio wamekuja wakaishi nasi kama binadamu wa kawaida, wakawa katikati yetu, wamesoma kama sisi, wana elimu kutuzidi. Biblia inasema walikuwa ni mahiri kwa fikra. Hawa ndio wameharibu dunia ya leo kwa kuleta kitu kinaitwa GMO, kuvuruga mimea na uzalishaji ili tuathiriwe na vyakula, tuharibike, turudishwe katika mfumo wa zamani wa wakati wa Nuhu walivyoharibiwa. Kauliza watu wa nutrition wote, uliza madaktari, watakuambia GMO imeharibu kizazi cha leo. Mimea iliyotengenezwa genetically ikabadilika. Ndio maana leo tuna seedless fruits. Kuna machungwa yasiyo na mbegu. Tuna zabibu sizo na mbegu. Seedless. Mungu hakumpa seedless. Mungu alisema, ninakupa mche utoao mbegu. Sasa utaniuliza mchungaji, majanti ni ya kina nani? Nimekuambia sitaenda ndani sana leo na sababu zangu. Lakini sikilize kidogo nachokupatia kitakusaidia. Ukisema huko tumeona wana wanaki, manefili. Israeli wanawajua wana wanaki ni nani? Wanawajua manefili ni nani? Wanakula chakula. Chakula chao ni mtu. Wana maumbo makubwa. Wakati siri imeanza kufichuliwa, wakaibuka hao wanaowatetea, wanasema hizi ni stories za kutungwa. Juzi tu wamefungwa midomo yao baada ya archaeologist wachunguza mambo ya kale kutoa masalia ya manefili. Wakatoa kichwa cha nefili katika fuvu moja. Huyu mmoja mchunguzi akiwa amesimama kwenye lile fuvu, nikisema amesimama umenielewa, mguu wake uko kwenye taya, kichwa kipo mwishoni mwa hapa kwenye fuvu. Huyo ni mzungu mrefu Marekani. Je, mbaga akisimama? Walipotoa hizo documents wakasema hapana, hii sio kweli. Wakashtuka archaeologists mbalimbali Brazil, wakasema na sisi tumefukua, tumeona giant. Na sisi mwisho wanaohitaji kuficha hizi habari wakashindwa kuzificha. Juzi kuna mchungaji mmoja ambaye ni archaeologist pia, ameenda katika eneo fulani, katika archive moja ambapo kuna kumbukumbu zimetunzwa, akasema mimi ni archaeologist, naomba niingie niangalie dokumenti zenu. Wakaambia unataka kuangalia nini? Anasema nataka kuona habari ya manefili. Akasema uruhusiwi kuingia. Ikawa siku moja wanafanya fundraising kwenye hiyo archive yao, wanahitaji dola 1000. Huyu bwana akamwambia mimi na dola 2000 nawapatia kwa ajili ya tatizo lenu, mtaniruhusu niingie mpaka ndani? Akasema ndio. Akatoa dola 2000. Alipotoa dola 2000 akaruhusiwa kuingia. Anasema nimekuta document za miaka, watu wanajua habari za mambo haya lakini yamefichwa kwa muda mrefu. Unasema kama fuvu ni urefu, hili fuvu si umenielewa, ni urefu wa mtu. Je, kiumbe full? Ndio maana hao jamaa wanasema tulipowaona tukajiona kama panzi, na hao ndivyo walivyotuona sisi. Mshike mkono wa jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hiyo. Sikiliza kidogo. Sikiliza. Sayansi kubwa tunayoiona leo wako behind. Uvumbuzi mkubwa unaoona kwa sayansi, haya majamaa yako nyuma yake. Yana kazi yanayofanya. Itafikia kiwango Mungu anasema nimetosheka. Vita kubwa mnazoziona duniani leo wako behind. Wanapenda kumwagika damu. Ndiyo starehe yao. Wanafurahia. Sasa Israeli akaambiwa hao ndio watu na kwenda kupambana nao. Akasema Musa, hawa jamaa wametuletea habari ya wana wa Anaki, manefili. Unasema sisi tuende kupambana nao. Inawezekanaje? Heri tungefia Misri. Unasikia hii kauli yao? Heri tungefia wapi? Misri. Maana wanajua hata kama we ni mrefu kiasi gani,
mbele ya giant anakukamata kama wewe unavyokamata panzi. Utakimbia utafika wapi? Kamata anamaliza, akasema wakalia usiku wote wanaomboleza. Wakaja watu wawili, Joshua na Caleb, wenye macho ya imani. Hallelujah. Wao wakasema watu, hey, nyamazeni. Msipige kelele, akasema, kwa nini? Wakasema sikia. Tuliwatazama wale watu kwa macho ya kiroho. Mliwaonaje? Biblia inasema, tumeona ya kuwa uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Hallelujah. Anasema tumewatazama hawa jamaa, waliwaangalia kwa macho ya mwilini, wakaona mapanzi sisi hapa. Sisi tukawatazama vizuri kwa macho ya rohoni, tukagundua kuna uvuli unalinda watu, kuna uvuli unazuia wasishambuliwe. Mungu ameuondoa, na Mungu ameuondoa ule uvuli, umekuja kwetu. Tuna nguvu kuliko wao, tutawamaliza kama mkiamini. Haleluya. Acheni woga, tembeeni katika imani. Wakaanza kuogopa, wakakesha. Mungu akakasirika, sema hawa watu, sikiliza, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitachukuliana na mkutano kama huu mpaka lini? Wamenidhalilisha. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Madhara ya kukosa imani ni kumdhalilisha Mungu. Yaani umemfanya Mungu hawezi kushughulikia mambo yako, unatafuta msaada mwingine. Unasema pasta, kumbe ni shida kiasi hiki, na matokeo yake ni kifo. Mungu akasema kama walivyohitaji, si wamesema wangefia jangwani, si wamesema wangefia Misri, sasa sikiliza, watakufa kama walivyosema. Nataka niisome hii kwenye Kiswahili cha kisasa, usikilize ilivyo ngumu, ili ninapoingia kwenye kumaliza upate picha kamili madhara yalivyo makubwa. Nasoma kitabu cha Hesabu 14. Fungu la 26. Anasema, kisha Mwenyezi Mungu akamuuliza Mose na Aaron, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninungunikia mpaka lini? Nimechoka na haya manunguniko ya Waisraeli juu yangu. Sasa wajibu hivi, kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Naongea na watu na binadamu. Waliyasema yapi? Walisema hatuwezi kwenda, bora tungekufa. Sema nitawatendea. Anasema hivi, mtakufa na miili yenu itatupwa humu jangwani, kwa sababu mmeninungunikia dhidi yangu. Hakuna hata mmoja wenu mwenye umri wa kuanzia miaka 20 na zaidi atakayeingia katika nchi hiyo ambayo niliapa kuwapa iwe yenu, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Nyinyi mlisema kuwa watoto wenu watatekwa nyara, lakini mimi nitawafikisha watoto wenu kwenye nchi mlioidharau, ili waijue na iwe makao yao. Lakini nyinyi mtafia humu humu jangwani. Haya ndiyo matokeo ya kukosa imani. Nisikilize. Kuna raha, starehe ambayo Mungu alikusudia kukupa, lakini mashaka yako, kukosa imani, kumesababisha upo katika mateso mpaka leo. Leo hii tuko chini ya agano jipya la msamaha. Tuna nafasi nyingine ya kusamehewa. Ukikosa imani hata mbinguni huingii. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Madhara ya imani ni kukosa mbingu. Nisikilize napomalizia. Biblia inasema yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yupo, na huwapa thawabu wale wamwitao au wamtafutao. Hasa sikia,
kitu ambacho kinakumaliza. Unaenda kuomba msamaha wa dhambi mbele za Mungu. Unanyanyuka pale, una mashaka kwamba hujasamehewa. Sikia nikwambie. Unakuja kuomba msamaha siku ya pili, unarudia kuomba msamaha wa dhambi ya juzi ambayo ulimalizana na Mungu. Hebu sikia Mungu anavyosema. Kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Yaani mashariki na magharibi havikutani. Anasema na nyie dhambi zenu sizikumbuki tena. Unajua hata malaika wako unamchanganya wakati unapotubu. Unamchanganya mpaka malaika wako. Maana unapiga magoti unaanza kutubu, unatubu. Unatubia dhambi ya wiki iliyopita. Sasa Mungu anamuuliza malaika wako, "Huyo dhambi anayoongelea ametenda tena?" Hata mimi si nimemchunguza kutwa nzima hii anayosema. Wala sijaiona akitenda. Unasema Mungu, ni hii ya juzi baba, hii tu ya juzi. Bado inaniuma moyo. Mungu anakuambia ya juzi ipi? Kwa sababu Mungu amesema sitazikumbuka tena. Ana kumbukumbu. Unanyanyuka kwenye magoti, una mashaka, hivi nimesamehewa au sijasamehewa? Mungu anakuambia shida yako ni kwamba unanilinganisha mimi na watu ambao mkisameheana huwa mnakumbushiana. Huwa nikiwa kwenye ushauri na saha kwenye ndoa, kuna staili najipanga kisaikolojia. Nikisikia mtu anasema, "Mchungaji, ngoja nikwambie ilivyokuwa." Naambia sawa sema. Mwaka 1992. Hapo tuko 2017 na naiandaa akili yangu kwamba kaa vizuri kwa story ndefu. Maana hapa ameanza mwaka 92. Mwaka 92 wakati tuko Tarime. Huyu baba unavyomuona huyu akafanya A, B, C, D. Sasa unawaza 2017. Ameanza 2019. Ameanza 90 ngapi? 92. Mpaka tutoboe tufike 2017. Safari hii ni ndefu kabisa. Na ubaya wa ushauri na saha unasema, usimkatishe mteja akiongea, maana kuna kitu utakipata kitakusaidia kwenye ushauri. Kwa inabidi unyamaze tu unasikia, ikawa hivi, ikawa, tukaenda. Tukahamia Msoma mjini. Hapo ni 98. Hei kaenda, tutafika kweli kwa staili, lakini inabidi uvumilie mpaka amalize. Sasa sikia nikwambi. Sisi ndio tuna tabia ya kukumbushana makosa aliyofanya nini? Yaliyopita. Tuna hiyo tabia kabisa kabisa. Unaonya mwenzako pale, "We mama usirudie hii, we baba usirudie hii." Lakini unasema, "Hii nimeisema sana. Nilikukanya tukiwa Moshi. Arusha ukarudia nikanyamaza." Mungu hana hiyo tabia. Mungu yeye ukienda kwake ukiomba msamaha amefuta, imekwisha. Hana kumbukumbu hiyo tena. Sikiliza nikwambie, shetani hataki ujue hii siri, lakini nakupa leo uondoke nayo. Ukienda kuomba msamaha, Mungu anakuona fresh kana kwamba ndio unaanza upya. Tatizo ni kwamba wewe umesamehewa lakini hujajisamehe. Bado umebeba. Ukiomba msamaha wa dhambi, amini umesamehewa saa ile ile. Na kwa taarifa yako, kama kuna muujiza unaotendeka ndani ya sekunde moja, ni msamaha wa dhambi. Mingine yote inaweza kuwa process. Hata Naamani alishuka mara saba, lakini msamaha wa dhambi unatokea mara moja. Na Mungu anakupa mara moja kwa sababu anajua kabisa maisha yako yanaweza kupotea ndani ya sekunde moja. Kwa inabidi akusamehe faster. Hujanielewa. Yaani Mungu kule mbinguni alipokaa, kuna kitu anasubiria kwa hamu, anasubiria uombe msamaha wa dhambi. Kwenye kiti, kama Mungu angekuwa ni mwanadamu, ungemwona amekaa kwenye kiti, hakai vizuri, ananyanyuka. Umewahi kuona watu wanaoangalia mpira huko na midadi? Unaweza ukapigwa teke au kichwa. Kwani ndio wewe uko pale? Kama Mungu angekuwa na midadi, ikiwa Mungu angekuwa na midadi, umenielewa? Basi midadi yake anasubiria mtu aombe msamaha wa nini? Yaani Mungu amekoka, "Mungu mbona hutulii?" Anakuambia
kuna mtu nimemwona kama ana dalili ya kuombaomba msamaha hivi, natamani aseme. Ile ukipiga tu magoti ukasema baba nisamehe, kabla hujasema dhambi gani anasema nimekusamehe mwanangu, nilikuwa nasubiria. Haleluya. Shetani anataka uone kama vile msamaha ni process ndefu. Hamna, ni pointi mara moja tu. Tena Mungu anasema sisubiri hata mseme, mkiwa katika kuwaza tu. Kitandani kwako pale umelala namna hii, shetani anawadanganya watu, anambia ili usikiwe ushuke chini upige magoti. Uongo. Mimi hata nikiwa kitandani naomba, nikiwa naendesha gari naomba, na kuna saa naongea na wewe unaweza usielewe na kuambia tu ndio yes, kumbe huku naomba. Mimi sina masharti ya kusema si mpaka ufanye hivi. Mungu wangu yuko rohoni mwangu. Biblia inasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mungu anaishi ndani yangu. Si ndivyo Biblia inavyosema? Miili yenu ni hekalu la Roho. Yuko hapa. Kwa hakuna haja ya kumtafuta wapi wapi. Yuko hapa. Naongea naye hapa, ananisikia, ananisamehe dhambi zangu, nasonga mbele. Ananipa ushindi wa dhambi, nasonga mbele. Ananipa nguvu, nasonga mbele. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Usitishiwe na chochote. Usikubali madhara ya kutokuamini ya kupate. Imani ni nini? Kuna definition nyingi. Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasionekana. Mimi definition yangu ni hii. Imani ni kutembea gizani kana kwamba kuna nuru. Ndio definition yangu. Okay, niza mchungaji, imani nini? Ni kutembea gizani kana kwamba kuna nini? Kuna nuru. Yani kwa imani unatembea kwenye giza, usitembee hivi hivi. Hiyo sio imani. Maana yake unasema kuna giza. Imani nakwambia kuna giza, ndio. Unatembeaje gizani? Natembea namna hii. Kwa nini? Naona nuru. Akambia utagonga huko mbele, hakuna kikwazo. Imani. Mungu atusaidie sana. Naomba usimame. Na muomba Yesu akusaidie hili. Usije ukapata madhara ya kutokuamini, kwa sababu haya ndio yanaleteleza dhambi sio sameheka. Haya yasikupate. Muamini Mungu, iwe unamuelewa au humuelewi, muamini. Haleluya. Haleluya. Sikia. Kuna wakati mke wangu alikuwa anajifungua mtoto wa pili, na wakati unatakiwa kwenda Rwanda kwenye mahubiri, akawa nakazana sana, ambia usiondoke, usiondoke, usiondoke. Kibinadamu nikakasirika, nikamwambia kwa nini nisiende, na kuna watu ambao wanakuhudumia wako hapa utajifungua. Akaniambia daktari amesema kwamba nitajifungua kwa operation. Nikamwambia kama Mungu ameamua ujifungue kwa operation, sawa, mimi sibishani naye. Kama Mungu ameamua ujifungue kawaida, sawa, sibishani naye. Sina stress. Niache niondoke. Akasema usiondoke. Nikamwambia kwa nini? Alinijibu jibu moja likaondoa hasira zangu zote. Akaniambia ni rahisi namna hii. Pamoja na kwamba kuna watu wako hapa, na ninaona kabisa nitafanywa operation, nahitaji nifanyiwe operation ukiwepo wewe. Watu wengine wapo, lakini nahitaji uwepo wewe. Kwa nini? Akanambia watu wote wapo na wakubali na wapenda, lakini namuamini mtu mmoja tu, you. Wewe ukiwepo, hata ukishika visu sawa. Wewe ukiwepo nichoe masindano sawa. Maana kama watazidisha nipitilize, utaongea na Mungu, nitarudi. Kaa hapa hapa. Sikuondoka. Haleluya. Kwa nini ilinipa nguvu? Nikasema kumbe ananiamini haijalishi mazingira yakoje. Ananiamini haijalishi nilimuudhi juzi. Ikanipa nguvu ya kubaki na hasira yakaisha. Sasa niwaambieni hii, mnisikilize. Mna habari katika Biblia yote,
Mungu ametajwa kama mume na kanisa ni kama mke. Ah? Kama kuna kitu kinamfurahisha mwanamume ni kumwamini katika mazingira yote. Kama kuna kitu kinamfanya Mungu atabasamu, mwambie ninakuamini haijalishi kuna radi. Hata kama nimeona kuna jiwe limedondoka hapa, mimi ninaamini wewe ukiwepo sina stress. Kama Mungu ungemuona kule mbinguni, ungemkuta anatabasamu ukiongea hayo maneno. Na Mungu akiuliza, "Mbona Mungu? Mungu mbona leo unatabasamu hivi?" Asema, "Nina mwanangu ananiamini haijalishi kuna kelele kiasi gani." Haleluya. Nahitaji watu fulani leo ambao wanasema, "Mchungaji, kiukweli bila unafiki wowote, kuna mahali nikijichunguza ninaona Mungu wangu huyu nilimtilia mashaka. Leo natamani kuhuishwa tena." Natamani mtu ambaye anasema, "Mchungaji, kuna changamoto niliipitia, nikaamua kubeba mzigo mwenyewe, msongo ukajaa, nikakosa usingizi." Unajua ukiwa na msongo pressure inapanda. Wataalamu wanasema ukiwa na msongo kuna baadhi ya mishipa badala ya kupanuka inasinyaa. Na ikisinyaa inaongeza pressure. Unasema, "Mchungaji, hata hivi nilivyokuja hapa nina kitu kigumu na kizito, ila leo kwa somo la leo nataka Roho Mtakatifu anifundishe namna ya kukabidhi huo mzigo kwa Yesu." Mtu wa namna hii asogee hapa mbele. "Umechoka je, umesumbuka, mwambie Yesu sumbuko la unaya lilia yapi, mwambie Yesu peke, mwambie sumbuko la yo rafiki amini, hakuna rafiki kama mwambie Yesu peke." Kuwazia kifo kukutisha. Kuwazia kifo kukutisha. Mwambie Yesu. Watamani ya ufalme. Mwambie Yesu peke. Mwambie Yesu mbuko la yurafiki amini, hakuna rafiki kama mwambie Yesu peke. Fumba macho tunapoomba. Wakati huu uko umefumba macho yako, ule mzigo mzito mkabidhi Yesu moyoni sasa. Omba ombi ambalo jirani yako hawezi kulisikia. Hatutaki mtu asikie, tunataka uongee na yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya moyo wako. Kumbuka yuko ndani ya moyo wako, amekaa sasa hivi anasubiria upeleke haja zako. Utaje ule mzigo kwake, mwambie ubebe. Bariki umekoya wote, bariki
Mwanamke mchungaji, Baba, katika jina la Yesu nakuita yeye. Wewe ni Mungu wa Roho Mtakatifu, mtie moyo mchungaji. Mungu ambariki, Mungu wa jioni. Baba yetu Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kutano hili. Asante maana ninaona mizigo ikiwekwa kwako sasa. Ninaona jinsi ambavyo watoto wako wanaachilia mioyo yao kwako. Ule mzigo mzito ambao wameubeba kwa muda mrefu wanauachia sasa. Ninakutukuza mfalme kwa sababu yule mama unakwenda kumpigania. Na kushukuru kwa sababu yule baba unakwenda kumpigania. Yule kijana, yule binti unakwenda kumpigania. Kwa muda mrefu amebeba mzigo huo mzito. Leo anaweka kwako. Ninakusihi wewe uliyeangusha wanefili, wewe uliyeangusha majitu, ukaangushe majitu makubwa katika maisha yetu, ili wote tutembee katika furaha yako na pumziko lako. Na kusihi mfalme, mpatie pumziko mtoto wako. Mpatie pumziko mtoto wako. Amekuwa katika ndoa chungu kwa muda mrefu, yatosha sasa. Amekuwa katika biashara ngumu kwa muda mrefu, yatosha sasa. Amekuwa katika ugumu wa afya na mateso kwa muda mrefu, yatosha sasa. Asante maana umesikia. Asante Yesu. Ndugu yangu, ikiwa uko hapa wakati watu wote bado wamefumba macho yao, unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa, ubatizo ni kesho. Unasema na mimi nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako wa kulia mahali ulipo. Unasema na mimi nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako wa kulia wakati watu wote wamefumba macho yao. Asante sana, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wale wote ambao mnahitaji ubatizo, nyosha mkono wako. Tuna ubatizo kesho. Nyosha mkono wako, usiogope, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante Yesu. Mikono hiyo ikutanishwe na mkono usioonekana wa kwako. Wapokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Shusha mkono wako. Asante Yesu. Maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.